bonu le sikiu ne bonu rudungo siligi ore be bonu rudungo siligi ni rengane la baiti no guni ore be rengane la baiti no guni ne bonu arungo siligi ne ago gasan dogidi sidan meure ne ago gidi huare jo ne bonu ngani tianye ne rusini jo siligi ore nanwa na matron na rumo siligi na na banyor ara bera ra ona roye na urag dogidi sidan. Kazi yangu mimi nilifanya kazi ya kuchagua wasichana nikawakabidhi kwenda kupata treni. Shirika kama shirika naona ni nzuri kwa sababu lilipitia kutafuta wanawake kuwajengea uwezo, maanake kumwelimisha mwanamke umeshaelimisha jamii. Nilipokuwa na miaka 17 nililazimishwa kuolewa, lakini kwa bahati mbaya mume wangu akafariki. Nilitezeka sana na maisha yalikuwa magumu sana kwa sababu nilinyang'anywa kila kitu. Nilipokuwa rescue center nimejifunza kutengeneza mtambo wa biogas na matofali. Niliporudi nyumbani nikaja nikajenga nyumba yangu mwenyewe na za majirani nikalipwa hela. Ila baada ya kumaliza hii kozi maisha yangu yameanza kuwa na matumaini. Nikiwa na miaka 16 nilipata ujauzito nikaacha shule. Juzi nikajiunga na huu mradi nikajifunza ujasiriamali ambao nashona hizi ushanga nauza kwa kutumia hii simu. Pia nimejiunga na vikundi vya wamama ambao ni vikoba ambao inanisaidia pia kujikimu kimaisha. Huu mradi umenitoa mbali ambaye sikutarajia katika maisha yangu. Nilitamani sana kuendelea na masomo sana sana, lakini sikufanikiwa. Nilijiunga na mradi wa Energize ambao nilisoma mambo ya sola na biogas. Biogas inanisaidia sana, imerahisisha maisha yangu. Badala ya kupikia kuni ambayo natumia pesa na mkaa, sasa hivi natumia biogas ambayo sikuwa najua kwamba kinyesi cha ng'ombe kinaweza katengeneza kitu ambacho kinaweza kupika chakula na chakula kikawa tayari. Biogas mimi napenda kwa sababu imeniokolea muda. Na mama wenzangu nilikuwaga naenda muda mrefu naenda kutafuta kuni, lakini sasa hivi sina muda wa kusumbuka na kuni. Macho imekuwa nzuri kwa sababu siumii tena na moshi.